Ujambo, mimi naitwa Michael Mtinda. Mimi ni mwandishi wa habari ambaye niko na ujuzi ama tajriba ya miaka 10 kwenye kazi hii ya uandishi wa habari, na nimefanya katika vituo mbalimbali na hususan katika redio. Niko na vituo kama vitano hivyo ambavyo nimefanya, vituo vya lugha ya mama, tunaita vernacular stations, na pia vituo ambavyo vinazungumza lugha ya Kiswahili humo nchini na vile vile Kiingereza. Na vile vile nimepata nafasi ya kufanya kazi katika runinga, na hususan runinga ya Citizen ambayo nimefanya kwa miaka 3 sasa. Na katika utendakazi wangu katika uandishi wa habari, nafanya mimi ni reporter, niko kule katika maeneo ya mashinani, na shughuli zangu nyingi nimefanya katika maeneo ya mashinani, kwamba unakwenda field, unapata unachukua habari kule, unakuja unaziandaa, unaziedit, alafu pia unazipeperusha ama unaziweka katika ile tunaita package, alafu zinakwenda hewani katika vituo mbalimbali. Na ni kazi ambayo naipenda kwa sababu inanipa nafasi ya kukutana moja kwa moja na wakazi, watu walio na matatizo mbalimbali. Wakati watu wanalia kuhusu ugonjwa kama vile ugonjwa wa corona, nilikuwa pale moja kwa moja. Wakati watu wanalia kwamba mvua imeleta mafuriko, niko pale moja kwa moja nazungumza na wao wakati kuna ajali, kwa sababu katika utendakazi wangu nafanya mahala ambapo mimi ndio nafanya kila kitu. Nafanya biashara, nafanya habari za zinazotokea, habari ambazo zinajiri, nafanya habari zinazohusiana na watu, humanitarian stories and all that. Kwa hivyo unapata kwamba zile habari ambazo ziko huku zinawahusu watu moja kwa moja, zinanipa fursa ya kujua vile hali ilivyo katika maeneo ya nyanjani, na hivyo kunipa mshikamano wa moja kwa moja na watu ambao wako katika maeneo mbalimbali na matatizo tofauti tofauti. Na ni kazi ambayo nimeipenda, na katika ndoto zangu ambazo nimekuwa nazo katika kazi yangu hii ya uandishi wa habari ni nifanye katika mataifa ya nje, nifanye na vituo vya kutoka mataifa nje, kwa sababu vituo vile vitanipa nafasi zaidi ya kwenda katika maeneo ambayo kama vile Nigeria, kama vile Congo, niweze kujua hali iliko vipi kule, niweze kufanya mshikamano, niweze kufanya kuangalia Kenya na mataifa mengine yako vipi katika masuala mbalimbali, katika vita, mitafaruko, majanga mbalimbali. Ni hayo, mimi ni Michael Mutinda.